What? Mama yao, mama yao, mama yao, eh, mama yao, mama yao. Unajua siku hizi watu wamenijua na kusema mama yao, mama yao. Hey! Mama yao leo amewekewa special, special. Unajua mama yao amepika na akatiwekea special, eh? Kwani hizi vitu nitakuwa nawekea watu peke yao? Eh? Wewe chumvi songa hapa. Na I hope niliweka chumvi ya kutosha. Tutupikika hapo nikimalizia. Mrenda. Mama yao, wacha niwaambie raha. Raha. Raha is everything. Nawaambianga raha, mtu mwingine anasema, oh raha, sijui nini. Nawaambia raha ndio kila kitu. Eh? Manze, si kuchocha. Wakikuambia raha, kweli ni raha. Hata nimechanganyikiwa paka nimeshika ugali kubwa kwa mkono. Hapa, tuko na mrenda. Na leo mtu asiniulize recipe ni wapi. Wacha nimeze kwanza niwaambie recipe kwa wapi. Hata samaki sikuzi. Kapa ni kamrenda tu. We? Na kuambia, ukiwa kwa mdomo, kanafanyanga pa milo. Hautafuni, hata ukiwa kama hauna meno. Usichali, weka tu raha na mrenda, uko tu sawa. Ni moto, nanchoma, oi, kana vinye natoa moshi. Nimepikia kwa chiko, ile chiko ya baka. Na kuambia ugali imeiva. Ha? Malibia wangu uko wapi? Utamisi hizi vitu zote. So, mtu wasi niulisa recipe kwa wapi, niweke recipe ya mrenda, niweke recipe ya. Go search Diana Bahati. Na before you search, subscribe Diana Bahati. Na uende hapo kwa recipe, tumepika na ye mrenda na ye fish. Please. So vitu sote siko hapo, usiniulisa recipe ya mrenda, recipe ya fish. Mwingine ataniulisa recipe ya ugali. Ugali ni kuweka maji itokote vizuri. Ikisha maliza kutokota, weka unga yako, ukipika, ukitanzi. Ukipika, ukitanzi. Ukisha maliza kui, koroga vizuri, ifunikie. Ive tu pole pole na kamoto kadogo. Mtu usiniulisa ati recipe ya ugali. By the way, wengine hawajui kupika ugali. Hawezi weka maji kama iko mbichi. Ichachemka hivi, ikarukaruka juu. Inaisamanga acha kupapa unaama kufanya nini. Hiyo ni kisungu lakini na nichapa. But, unawacha ikachemka kabisa vizuri, unaweka ugali yako, nyepesi, si ngumu. Usipike ile ni kama ukianza kukata inakawanyika. Unaona ugali yangu venye inakaa poa? Maji niona venye inakaa poa. Ukikata ka slice kana chikata. Eh? So ukishamaliza, ifunikie na kifuniko. Ipe kama 30 minutes. Ipindue tena. Kama toka dogo, ka hit kadogo. So ukisha ipindua mara ya pili, ni kuiweka kwa sahani. Ugali yako iko sawa. Hata mtoto akikula hata hara, ama we mwenyewe utakuwa safe. Hata utakula pila mboga. Chuyo ugali itakuwa imeiva poa, inanukia poa. Si ugali na unaweka taka mbili, unatoa pia. Hata kama ni raha, unaipika kwa raha, lakini ipike kwa time. Manze, wacha ni chionjoi mama yao. He, kabla mdosi ya ingie, mimi nitakuwa nimesha. Lala, hata siko. Good night.